You again? Manake? Bwana angalia movie za kizungu, yani jambazi na Sterling akikutana na anaambiana you again, yani wewe tena kwa mara nyingine, unajua muda sana. Nini masila sila mimi sipigani na watoto bwana, ametoka kufanya zangu mazoezi na mkanda wangu mweupe na mweusi. Nenda bwana wewe. Umeniumiza, mwapiga vibao. Kumbe unaweza kupigika hata na mkono mmoja. Mmoja tena ni wa kushoto. Njoo, umekuja? Si ulikuja? Njoo. One. And I'll kick your ass out. Kumbe una mikono miwili inatakiwa, eh? Au si? Pigo. Ikoje? Unapunguza chumvi. Njoo kuongeze. Njoo. Changamka. Changamka. Simekuja? Mama kukabana nini basa? Na makonzi ya nini sasa? Na kukabana kabana ni umeishindwa au? Ah, wewe babu konzi linauma kinoma yale mwanangu. Wewe unaona mimi sina nywele babu? Wewe unaona sina nywele babu? Koko tuache. Au sio? Ujali. Na unaniita kwa vidole viwili, au sio? Babu kupigana kusukumana huko babu ha. Sasa unaenda sasa. Wewe anza si kwako hapo wewe. Masta wu rudi. Amna cha masta wu hapa hala ni mimi naondoka atoka ndudi wapi? Si kwako. Kwangu sasa uondoke ndudi kwangu adha. Wewe muoga. Muoga babu yako. Muone kwani watch out party tu amna cha masta wu hapa. Kaoga. Kaoga. Si black belt hiyo. Kwa hiyo inahusu nini? Kone ndele na mazoezi, usi nukuta na mazoezi. Uyo! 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 Hiri!